Lakini bakhili huyu kuna wa aina mbili, wa mwisho nitamtaja, maana mambo muda umekwisha. Bakhili huyu ninayemtaja wa kwanza, wa mwisho nitamtaja, maana wako aina mbili ya. Sawa, wako wa aina mbili katika hawa maadui wanaofanya udhalimu wanawake. Mwanamke hana raha, anakonda kila siku, asijakatamani kitu cha tunu, basi wewe unashindwa hata kumnunulia pipi ya mchezo mkeo. Huko kwa mchezo wa pipi, mwanamke ananunua pipi. Mwanamke huyu, mwanamke mtu mzima anasoma darasa, anakwenda ananunua pipi, huyu pipi, pipi hii, pipi, pipi ya dukani. Anakuja mume kanunua pipi zake mbili, wanalala na pipi zao. Utampata mume lazima na mchezo, mchezo uwemo. Pipi hakununuli, atakununulia chengine tena. Unaweza kumwambia sasa, mume wangu natamani pipi, hebu nipisha mie. Wewe hujui ka wanawake wamo katika nafasi, kwa sababu wao wanalea na wao ule utoto wanao. Uongo kweli? Uongo kweli? Bwana msemi, bwana hatukujueni kama na utoto kidogo mnao. Uongo kweli? Si kwa mnacheza sana na watoto na mnalea watoto, kwa hivyo ule utoto umekuambukizeni. Uongo kweli? Fanya basi harani. Kwa hivyo ukinunulia pipi wewe ufurahi? Ufurahi wewe mume akakunulia pipi? Sasa mnalipata jitu bakhili. Nguru anamfunga kamba yule, anamteremsha mpaka karibu na chungu kile. Anasema wiki mbili huyo anapata ile vuke vuke lile, anadondosha maji tu tu, yale maji ndo mchuzi mtakaokula. Nguru mumwache pale pale, shabash. Hapa sawa sawa na kupepea mwiku. Utamweza huyo? Sasa huyu utamwona adui, huburudiki, una raha. Tulia bwana, mimi nakujueni vizuri nyi. Natulia au uongo? Ni kweli kweli. Natulia vizuri kabisa. Inshallah Mwenyezi Mungu atuongoze. Sasa namalizia huyu bakhili wa mwisho, kwa sababu naambiwa muda umemalizika. Wapo wengi hawa ambao wanawadhulumu wanawake leo, hasa naambiwa muda ndio umekwisha, lakini wapo hawa bado. Wa mwisho ambaye huyu ni bakhili, naye bakhili ambaye kwa nyumbani kwake tu kwa wanawake anahuisha, ana majumba kashawapa wanawake, anasifiwa nje mtoaji, lakini kwake watu wanakauka, mpaka wengine wanakuja kusema mume wao kanisaidia. Mwanamke anabaki kutoaji, kanisaidia, nashukuru alhamdulillah. Mume wao hodari, kumbe ana huruma. Yule mwanamke anakunja uso, utafikia labda anachoo kigumu, anaona kumbe huko nje anatoa kama hivi, anataka sifa huko nje. Na si hao tu, mpaka kwa wanawake wake. Kwa nje hodari, anaweza akamnunulia mwanamke gari. Mkewe ukija ukamuona ukaambiwa ndo huyo hapo, shilingi hampi, mashaka mashaka, kwa tabu wavutane, lakini nje anaitwa kimwaga. Huyu kimwaga kweli, na kashamwaga, hana ihsani huyu. Wanawake bwana, wanatakiwa bwana wale vizuri, wavae vizuri, panapo uwezo mapapai wapelekewe, ndizi wale, vyakula vile kwa bora, kwa sababu wana kazi ngumu. Sio sababu tu wanawake sisi kuwaonea. Wakati mwingine wanaume tukajitia mahotelini tukapiga masupu, jasho linamtoka mwanamume kwa kula masupu. Engaza niangaza, havitoshi hivi. Je, unakula masupu namna hiyo? Je, wewe unapakia mzigo, lakini je, hiyo gari unaihudumikia? Au unatia mzigo tu? Ina maana lazima wanawake na wao wapate vyakula vizuri, wanakukuweko nyumbani, lakini sifa nyingine, mnapoletewa vyakula vizuri na nyie mvipike kwa vizuri, mtakimbiwa. Umeletewa muda wa kupika, hujui.
koroga koroga, unafanya kama mchezo wa kitoto, mtu kaharibu pesa zake chungu mzima, kakuletea anajua mke wangu leo mara usiti atayamwaga Ijumaa leo, mkirudi kwenye Ijumaa na biriani, kumbe hana biriani, ana mashaka, umbea mwanamke umemshika analikuta bondo. Anafanya pendi. Tulia wewe unamhudumikia bwana wako, unamhudumikia mumeo. Tena siku hiyo kama unamfanya kazi mwambie kaa pembeni. Leo sitaki kazi yoyote, nenda saka pumzike leo. Unakaanga mwenyewe. Shwa, shwa, okay, shwa. Ah! Fanya masahara nini? Unatia katimiri kidogo? Nini wewe? Vitu hasa. Ah! Unaonekana sasa umejimwaga, umeletewa mpaka mafuta ya pamba wewe. Mumeo kakuletea mafuta ya pamba, anakupenda. Kwa hivyo bakhili wa mwisho tumesema ni huyu ambaye kwake apeleki, lakini nje amekuwa yeye ni mpelekaji sana, anatoa sana. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, Mwenyezi Mungu anasema katika dalili zetu ni kukumbieni wake nyinyi. Kukumbieni hao wake. Je, lengo la nini? Litaskunu ilaiha, ndio lengo lake. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hey, Mwenyezi Mungu anasema tukakujalieni mapenzi na rehema ndani yake, ikiwemo kizazi na mambo mengine chungu mzima ndani ya ndoa mna rehema. Inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkaruna, nasema na hizi ni dalili kwa wale ambao wenye kukumbuka. Kwa hivyo wanawake wanaweza kaleta utulivu, lakini na wanaume nao lazima wazijue nafasi zao. Sisi wanaume tunatakiwa tuzijue nafasi zetu. Kwa hivyo inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze, kila aliyokuwa na haya mashaka tuliyataja haya na mabalaa na mambo haya ya dhulma kwa wanawake, basi vizuri sana tuweze kujirekebisha. Tukishajirekebisha basi Mwenyezi Mungu. Sadaqallahu al-azim at-tawwab.